Kulikuwa na kichaa mmoja jamani, mahali fulani, mimi sijui ni wapi, mama fulani hivi, katika ukichaa wake yeye ni kuomba mikate kila siku, anakwenda huko na huko kazi yake kuomba mikate, anapita na anaomba chakula, anaomba chakula, lakini kinywani pake bado anasema hivi, wema au baya unajitendea mwenyewe, wema au baya unajitendea mwenyewe, wema au baya unajitendea mwenyewe. Basi akifika mahali anasimama, mwenye chakula anaomba, kama yupo anaendelea na safari yake, wema au baya unajitendea mwenyewe, wema au baya unajitendea mwenyewe. Sasa jamani, mambo ya ajabu duniani hapa. Eti mama mmoja akawa anakerwa na hiki anachosema huyu chizi, mbona anapiga kelele? Mimi nataka utulivu hapa petu hapa. Huyu anapita hapa anasema vidudu hivyo, vidudu gani? Mama yule kijana aelewi kwamba kuna mtu anamkera kwa kauli hiyo. Yeye anaendelea tu, anapopata chakula anachukua nini, anapata mikate na kwenda na kula. Sasa yule mama yule, eti mama yule aliyekuwa na kereka yule akasema, huyu mimi tamuua huyu. Mtamuua huyu, tupate utulivu hapa. Anakera maneno yake. Na anapita kila siku. Yule mama akatengeneza mikate. Akatengeneza mikate mitatu mizuri. Ndani ya mikate ile akatia sumu. Basi yule chizi amekuja njia ile ile. Wema au baya unajitendea mwenyewe. Wema au alipofika pale, njoo njoo nikupe mikate. Akampa mikate mitatu. Sio ya kushukuru. Akaondoka, anaendelea, wema au baya unajitendea mwenyewe. Mikate ile hali amechukua tu kwenye mfuko fulani. Akafika maeneo ya shuleni, watoto wakamuona, wewe una mikate? Ilikuwa kama wakati wa mapumziko, una mikate? Leteyo. Watoto wakamvamia, ilaka yaacha ni mikate, watoto wamemzidi nguvu. Watoto wakala, walipokula watoto watatu, na kuambia waliokula zaidi wale, na kuambia hayo, tumbo kaanza kusokota. Peleka hospitali, na kuambia alahaula itanguli, watoto wakafa. Yani watoto wa nani? Chunguza hivi. Mama yule aliyetengeneza mama yake mwenyewe, wema au baya